Yo guys, tukuna present a guy in the building. Umesema uko live TikTok, sindio? Yeah, sure. Lakini pia Facebook wako na YouTube na kila mahali. Mm-hmm. Especially TikTok sana umetumcheki live. Saizi kama uko Nax Vegas na kama uko nje. We got these songs pia tukunazo kwenye speakers la kujia kulia. Ni saa saba, saizi bana saa za Afrika Mashariki. Daka ni saba zimepita. Tuendelee na countdown. Tushuke mpaka namba 10 kwenye top 20 ya vibe yetu wiki hii. Kama afanye collaboration na Diana, basi waga na mumbie nyimbo. Diana Bahati na yeye namba 10 kwenye 20 kali za vibe yetu wiki hii. On the same track na Bruce Melody kutoka Rwanda. Ini mara ya pili, Bahati anatoa ngoma inaitwa Diana. Tofauti ni kwamba this time, round hii, ameifuatiliza na proposal flani hivi. Na tayari kabisa bana kuna ma-conversation ambazo zinaendelea kwamba, maybe, ndoa inafanyika bana this year. Diana ya Bruce Melody na Bahati namba 10 kwenye vibe yetu top 20.